walikula pamoja na wazazi wao. Ilipofika jioni mtoto mmoja akaanza kuumwa usiku. Akaanza kutapika na kuharisha. Asubuhi yake dadake naye akashikwa nao kuharisha na kutapika. Ilipofika jioni akapelekwa hospitali. Jioni ya Jumamosi akapelekwa hospitali. Kulikuwa hakuna daktari. Akaenda kemesi akapata dawa. Alivyorudi nyumbani usiku huo ikazidi akalala. Kesho yake asubuhi ilikuwa Jumapili, akapelekwa hospitali ya Bamba. Hali yake ilizidi. Jana asubuhi akatawa. Wale wengine wenye walikuwa wamebaki pale nyumbani nao hali yao ikaanza kuwa mbaya. Wawili kwa fulani wakapelekwa hapo Bamba. Hao nao hali yao ilizidi kuwa mbaya, wakaletwa. Sasa hiyo wenye waliletwa hapo Bamba ilikuwa asubuhi. Wakakaa hapo Bamba, hali yao ikawa inakuwa mbaya. Huyu mmoja alikuwa kidogo kwa juu. Jana asubuhi ikawa imezidi kuwa mbaya. Huyu mwenye huyu mwingine wa pili sasa imekuwa mbaya, akaletwa Kilifi. Sasa penye andikuwa waletwa huko Kilifi, akafikia njiani jana. Huyo mwingine naye ikawa imezidi kuwa mbaya hivyo. Alipofika hapa jana usiku saa tisa akatawa huyo watatu. Hiyo huwa wanatunda tu kawaida kila siku, yaani mvua ikinyesha, kawaida ya mvua ikinyesha watoto huwa wanatunda, hata mama zao mara zingine wanaenda wakatunda. Sasa sijui hizo zenye walienda wakatunda sijui ilikuwaje, yani sijui ndio ilikuwa na sumu ama walikosea hiyo mti kutunda, ndio sijui. Kena sini kuda. Oh, pasal ada dua. Nambo ndio ndio na toka.